Kristo Mwokozi Mfalme. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watoto wako uliokutanisha jioni hii. Asante kwa ajili ya watu wanaotusikia mahali popote duniani. Napenda kusema na kanisa lako jioni leo, tunazivunja roho zote za Yezebeli na maroho ya uasi, roho ya uasi na wazimu na ujinga, kila aina ya roho nzito katika maisha yetu, toeka kwa damu ya thamani. Bwana, uwafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Upende kusema nasi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigie Bwana makofi. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa heshima, na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyinyi wote, na kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametukutanisha katika siku ya leo. Nahimidiwa kwa ajili ya zawadi ya uhai. Haleluya. Amen. Nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kushukuru sana mheshimiwa mchungaji pamoja na mama na management yote ya kanisa. Nanyenyekea sana kushukuru kwa jinsi mlivyonialika kufika hapa. Mimi niliye mdhaifu miongoni mwa walio wadhaifu, na neema ya Kristo inatufunika hata sasa. Amen. Kwa hiyo ninakushukuru sana mchungaji pamoja na mama kwa kazi kubwa ambayo unafanya hapa. Nimeiona hapa, nimeenda kule Houston jana, nimeona pia kazi ya kimisionari, na mahali hapa panahitaji wa misionari kama nini. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ya Mungu ambayo nimeiona kwa macho yangu. Ni njema na inapendeza. Amen. Ninakuheshimu sana mheshimiwa baba askofu. Asante kwa kuja pia katika ibada hii. Mama uliyefurahi leo, Mungu aiweke furaha yako daima. Amen. Haitaondoka na mateso hayatainuka mara ya pili. Asema Bwana. Nakubariki sana. Natumia fursa hii kwa moyo wa heshima na kunyenyekea kuwashukuru sana watu wote ambao nimekuwa nao tangu nimefika hapa. Kipekee kabisa dada yetu ambaye alinipokea airport na amekuwa pamoja nasi, na hata leo na jana tumekuwa naye pia kule Houston, dada Jessica. Mungu akubariki sana. Asante sana dada Jessica, Mungu akubariki. Jessica amekuwa misionari kweli kweli na mwenye imani kweli kweli. Mungu akubariki sana. Lakini nashukuru timu yote waliokuja kule airport. Nakumbuka wengine kwa majina, wengine siwezi kukumbuka, lakini ndugu yangu Mkonye siwezi kumsahau, maana hata leo anakuja kunichukua pale hotelini. Lakini ndugu yangu pia Alois nimekuwa naye jana kule Houston. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Na dada yangu na wengine wote, na yule mwenyekiti wa baba pia yule pale. Mungu akubariki sana. Na dada yetu kutoka Kenya pia, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote, na nimepokea kwa moyo. Unajua ukipokelewa na watu unajiona, maana kulikuwa nisha manga manga mayapoti hapa makubwa kama nini kule kwetu, ni kama yani vile kama viwanja vya kuchezea tennis ukilinganisha na mbele hapo tiyoko niliyoiona. Sasa nimefika pale naanza kumanga manga kidogo, naona hawa unajua roho inarudi. Bwana asifiwe. Amen. Alafu na mimi nimetoka huko na ushamba wangu sasa, alafu hata wale walionituma hawakuniandikia karatasi mgongoni kwamba huyo akipotea jamani muulize kwa namba hii ya simu. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa jinsi ambavyo walinipokea. Lakini nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kuwaletea salamu nyingi kutoka nyumbani, kutoka usharika wa Kijitonyama kule Tanzania, lakini kutoka kwa familia yangu. Mke wangu anaitwa Jenny, tuna watoto watatu. Tuna watoto wanne, wasichana watatu na mvulana mmoja, na tuna watoto wengine ambao Mungu ametupa 80 ambao tunawalea. Hawa ni watoto vijana wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, ambao niliweka nadhiri nilipokuwa ninasoma kwa shida sana, na nikaweka nadhiri ya kuwasomesha wale ambao watakuwa wameshindwa kupata ada kama mimi nilivyoikosa, na nikaweza kupata watoto 80. Katika hao 45 wamemaliza degree ya kwanza, watano wamemaliza master's degree. Mmoja ni padri Colombia wa kanisa la Roman Catholic, mmoja ni mchungaji wa kanisa la Lutheran kule Tanzania, na mmoja ni pilot anaendesha ndege ya Magufuli aliyoleta juice hapa.
Namshukuru Mungu kwamba matunda ya kazi ya Bwana inaonekana. Na ni watoto ambao wengine hawajui baba, hawajui mama, na wote tunakaa nao pia nyumbani kwetu. Ni moja ya familia yetu. Tunamshukuru Mungu na wanawaletea salamu nyingi sana. Nimekuwa hapa, nimekuwa na huduma kule Washington DC, baadaye nimekwenda Michigan, baadaye nimekwenda kule Columbus, Ohio, na sasa nimekuja hapa. Na this is my last speech kabla sijaondoka kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimepata neema ya kukombolezea mboga tonge la mwisho hapa. Chungaji, na kurudia tena kukushukuru na kukupongeza kwa kazi nzuri na ya kimisionari, na wote praise team na wapigaji wa vyombo, na nasikia pia ninasikika vizuri, watu wa IT wako vizuri. Tuwapigie makofi wataalamu wetu. Profesa aliyenifundisha juu ya somo la public speaking anaambia, once unapoongea mbele za watu kwa mara ya kwanza, wape dakika 2-3 za kukujaji. Na nakuheshimu sana mheshimiwa jaji, kwa namna ambapo tangu nimesimama hapa umenijaji vya kutosha. Huyu ndiye. Huyu ndiye. Mbona tunamsikia sauti yake kama kubwa? Mbona hapa mwembamba kibombao hivyo hivyo? Kwa hiyo mpaka hapo sasa tutakuwa wote pamoja, na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Tasoma mstari wa 25 mpaka wa 45. Mwanzo mlango wa 45, mlango wa 41, I'm sorry. Mwanzo mlango wa 41. Tasoma mstari wa 25 mpaka wa 45. Mwanzo mlango wa 41. Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 25 mpaka wa 45. Mwanzo 41 mstari wa 25 mpaka wa 45. Na mimi na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Amen. Biblia yasema hivi: Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka saba, na yale masuke saba mema ni miaka saba. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada ya miaka baada yao ni miaka saba. Na yale masuke saba matupu yaliokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka saba ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakayafanya hivi karibu. Tazama, miaka saba ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka saba ya njaa baada yake. Shibe ile yote itasahauliwa katika nchi yote ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baada yake, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi yote ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba na nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi tena mtu kama huyu?
Tupate wapi tena mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi tena mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenati Penea, akamuoza Asenati binti Potifera, kuhani wa Oni, kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye umri wa miaka 30 aliposimama mbele ya Farao, mfalme wa Misri. Yusufu akaenda akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Baba, Jehova, saa imefika ulitukuze jina lako. Na ni nani basi aliye kama wewe, mwenye matendo makuu aokoaye, mwenye rehema, Mungu mwenye enzi, Mungu wa neema na wa milele? Ni wewe peke yake utoshaye kusema na watu wako jioni ya leo. Ni nani awezaye kusema neno neno likasimama isipokuwa wewe, e Bwana usiyebadilika? Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Saa imefika useme nasi, e Bwana. Watu hawa hawakuningoja mimi, lakini wamekungoja wewe uwezaye kusema na mioyo yetu. Baba, ninanyenyekea sana jioni ya leo kusema na watoto wako walioko hapa na wale wanaonisikia dunia nzima. Hivyo unitakase kwa neema yako ya kimbingu na damu yako ya thamani ninayomema, kanene mema. Baba, uwatulize watoto wako mawazo na fikra na fahamu za mioyo yetu, tuwe na utulivu mbele zako. Baba, kila mabaya yanayosema mioyoni mwetu, yawe ni magonjwa au huzuni au mateso au mahangaiko, chochote kinachonena mabaya tunakifitinisha kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu, na vikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, na nafsi zote zinazopiga kelele na zikatulie mbele yako. Mungu wa rehema, sema nasi. Mungu wa Yakobo, sema nasi. Mungu ushikae maagano kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, useme nasi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo kwa neema ya Mungu na kwa pendo la kimbingu, nina muda wa siku wa masaa machache tu, au masaa machache au dakika chache pengine, kusema mahali hapa kwa kadiri ya neema ile ambayo Mungu anatujalia kuwa nayo. Nimetumwa na nimeomba sana nilipokuwa nakuja Marekani, lakini pia nilipoambiwa nakuja tena hapa Dallas, nimekaa sana magotini pa Mungu kumuuliza Mungu anipe neno la unabii na la wakati kwa ajili ya watu wake. Na jana tumekuwa kule Houston, Mungu amesema nasi kwa namna alivyoona inafaa kwa watu wa Houston. Lakini leo tena tunapokuwa hapa Dallas na katika fellowship hii ya kanisa la, katika ibada hii ya kanisa la Umoja, Mungu pia anapenda kusema na mioyo yetu, lakini pia kusema na ulimwengu kupitia hapa. Bwana asifiwe. Najua Mungu anasema na dunia kupitia hapa. Hii ni neema ya ajabu mno. Kwa hiyo tutazungumza kidogo juu ya kutoka ndoto mpaka hatima. Kutoka ndoto mpaka hatima, kutoka katika ndoto ambayo mnayo tangu umezaliwa na tangu umepata ufahamu
maono, ndio vision, pengine mission, mambo ambayo moyo wako umekuwa na Mungu ameweka kitu katika maisha yako. Na kila mwanadamu anayeishi duniani anayo ndoto. Kwa hiyo tuzungumze juu ya kutoka ndoto yako mpaka hatima, mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyaangalia. Na ninaposema ndoto, hata mimi na wewe na mchungaji na Sue amesema tuna ndoto kuu ya kwenda mbinguni. Hiyo ndiyo main call yetu. Hiyo ndiyo ndoto kuu kuliko ndoto nyingine zote. Hizi nyingine zinatutengenezea muda wa kusubiri saa ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Lakini katika ndoto hii tunapozungumza juu ya maono tulio nayo, as a human being tuna mambo mengi kabisa ambayo mioyo yetu imebeba katika maisha yetu. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatembea na ndoto na ukafika kwenye malengo yale ambayo Mungu alikusudia? Ni wapi ambako umekwama? Kwa nini umekwama? Na unawezaje kutoka hapo na ukatimiza yale ambayo Mungu amekusudia? Kwa bahati mbaya sikuja kukufariji, nimekuja kukuletea changamoto. I'm very sorry for that. Hallelujah. Na ndio maana Yesu anasema nilikuja duniani kutupa moto, sio? Kwa nilikuja si kuwafariji lakini kwa kweli kuwaletea changamoto. Kwa nazungumza juu ya kutoka ndoto mpaka hatima, na nitakuwa na reference ya Yusufu. Na kuna mambo machache ambayo tapenda kuzungumza hapa. Tazungumza juu ya mambo yanayohusiana na maisha ya Yusufu. Kwanza uhakika wa ndoto ya Yusufu, lakini nyumbani kwa Potifa, lakini zile vituo vitatu ambavyo Yusufu alikutana navyo. Sisi wa theolojia tunaviita P3 ambazo Yusufu alikutana nazo kwenye maisha yake. Lakini mwisho, actually ni mambo matatu tunazungumza. Tazungumza juu ya dakika tatu za Yusufu mbele ya Farao. 3 minutes of favor. Amen. Hallelujah. Amen. Wewe utaongea kwa kifupi sana pengine, na ninajua Mungu atapenda kusema nasi. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema, kila mtu katika utashi wake kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Na nashukuru Mungu nikiwaangalia ninyi wote hapa, 95% ni vijana. Kwa hiyo nina usongo na wewe balaa. Yaani mchungaji na Sue, hakuna jambo la maana ulifanya kama hili. Na ujue nimeahirisha mavuno na nimepanda ndege kwa muda mrefu. Kwa hiyo ujue kwamba nina usongo na wewe vibaya mno. Vijana mlioko hapa, nina usongo na nyinyi. Na 95% naiona hapa ni ya vijana. Kwa hiyo yani hapa kipele kimepata mkunaji. Hello. Mabibi na mabwana, kila mtu ana maono yake. Na kila mtu amezaliwa kwa kusudi. Na kila mtu aliyeko hapa, hakuna failure. Hakuna failure duniani. Watu wote wanaoishi ni washindi. Na nimezungumza na tasema tena, kama huamini Biblia, kwa sababu hatukuzaliwa kwa bahati mbaya. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, kabla kujazaliwa nalikuona. Na ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako nalikuita kwa jina lako. Kwa nini kabla hujazaliwa nalikuona? Ni kwa sababu pia sayansi ina prove kwamba kabla mtu hajazaliwa, na hasa kwenye drop moja ya tone la mbegu za kiume, kuna mamilioni ya mbegu za watu. Lakini na pia katika tumbo la mwanamke hali kadhalika kuna mamilioni pia ya mayai. Lakini lile yai lililoshinda mamilioni na lile ton na lile mbegu iliyoshinda mbegu nyingine mamilioni kabla ya kuzaliwa na kabla ya kutunga mimba, na mamilioni yakashindwa, wewe ukazaliwa, ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi. Kwa ikiwa kuna watu wanapigana na wewe kazini, unaweza kukutana na watu wawili wanaangalia duka. Mimi nachekeka mpaka mbavu zinaniuma. Maana yake nikikutana na mtu mmoja au wawili wanahangaika kudestroy maisha yangu, na washangaa. Hawajui kwamba kabla sijazaliwa nilishinda millions of people. Sasa wao wananiweza wapi? Wao tungempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe.
Tena hiyo ni sayansi ambayo maabara inakubali. Nikija kiroho nitakupiga magoli ya kueleweka. Lakini potelea mbali. Acha nizungumze niseme ya kwamba ulivyo wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Amen. Na una ndoto ambayo ni lazima utimie no matter environment au mazingira ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako. Na siwezi kuondoka hapa nikarudi Dar es Salaam nikakuacha kama ulivyokuja. Lazima nikushawishi kiwango cha kukurudisha kwenye maono yale ambayo Amen. Wakati mwingine ulikuwa umetoroka na umepumzika kwa jina la Yesu Kristo kwa Nazareth aliye hai. Kimsingi mpaka sasa sijaridhika mahali ambako umefikia. Ninatamani ufike kwenye kile kiwango cha kimo cha Kristo ambacho Mungu alikusudia wewe uwepo hapa. Amen. Na uwepo hapa Dallas. My. Hallelujah. Biblia inasema Yusufu alikuwa na ndoto na akaona ndoto several times na akawaambia ndugu zake kwamba nimeona jua na mwezi na nyota 12 zikiniangukia. Nimeona tukifunga miganda ikinisujudia. Baba yake akamkemea akamwambia, "Hii ndoto mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia na wewe ni last born kwetu." Hata kwa tabia za Kiebrania na mambo yanayohusiana na mila na desturi za Wayahudi, haiwezi kutokea jambo kama hili. Lakini Yusufu akasema, "I have a dream." Ninayo ndoto. Amen. My God, my love. Amen. Na kuambia nikimuita mtoto mdogo hapa, nikimuuliza unategemea kuwa nani? Ataniambia. Na ataniambia, I prefer to be a doctor, to be a teacher, to be a pilot, to be a businessman, to be a pastor. Yani ukimuulize, atakuambia ni kitu gani ambacho anafanya. Tulikuwa pale Columbus, Ohio, na nikawaita watoto, nikawapanga pale madhabahuni. Kila mtoto akatamka, kile ambacho anataka kuja kuwa baadaye. Na wengine walisema ukiona unacheza na midoli lakini wanajua ndani ya kwamba I have a dream. Amen. Nina ndoto ya kuwa kitu fulani kwenye maisha yangu. Amen. Na mimi ninasema ya kwamba yapo mambo yanayokuja kubadilishaga hizi ndoto ambazo wakati mwingine tumetembea nazo. Lakini Mungu atupe neema tufikie kwenye malengo. Hallelujah. Kwa Biblia inasema Yusufu akaondoka mbele ya baba yake akitumwa na akaondoka tu na kikapu cha mahindi ya kukaanga, ndio safari yake ilianzia hapo, aende akawaone ndugu zake wakiwa wanachunga porini, akaondoka akaenda. Na Biblia inasema alipoondoka akaenda kutafuta ndugu zake, wale ndugu zake walipomuona kutoka mbali wakamhusudu kwa sababu ya ile ndoto. Kuna watu wengine wachache wanajaribu kuzungumza ya kwamba ukiwa na ndoto yako usimwambie mtu, na kuomba mwambie mtu. Amen. Wakati mwingine create enmity kwa sababu hakuna blessing yoyote inayotoka kwa rafiki yako. Yes. Every blessing inapitia kwa your enemy. Amen. That's why you have to pray for your enemy. Amen. Create enmity as much as you can. Hawanielewi hapa. Nataka niwaambie mambo ya kuficha ficha vitu kama uchawi. Unajua wa Afrika wana tabia ya kuficha each and everything. Kinachofichwa ni uchawi tu, sio ndoto. Are we together? Tell them, waambie ndoto yako ili wakasirike, sawa? Alafu watakuinua. Yes. Let me tell you, upo upendo wa kupendao ambao hautakusaidia. Yes. Lakini kuna chuki wa kuchukia ambayo itakusaidia. Yes. Hallelujah. Amen. Yani hilo ni hakika. Upendo wa Yakobo kwa Yusufu wa kumshonea makanzu ya dhahabu haukuwahi kumsaidia, haukuwahi kumsogeza kumpeleka kwenye destiny yake, lakini chuki ya ndugu zake ndio iliyompeleka kwenye destiny yake. Amen. Hakuna namna ambavyo kuna baraka ya Daudi kuwa mfalme isipokuwa Goliati. My God, my Lord. Hakuna wokovu bila Yuda. Hata kama hao mnaona ni wabaya, lakini hao ndio wamebeba baraka. Yes. My. Yes. Mara nyingi umekuwa ukiua na kuchinja adui zako. Wakiisha unachamte makuni kwa sababu imeandikwa, nitaandaa meza machoni pa watesi wako. Yes. Masha mwona mlokole aliyemrugwa akifungiwa mahali. Akiwa anaongea baba wawe, baba ninafisha na chinja na uwe. We! Unaua wateja. My God, my God. Hallelujah.
unaua wateja, alafu naona bidhaa. Are you crazy? Just stop it. Pray for them. Waache waishi, maadui zako wakae, ili waone baraka ambazo Bwana amekubariki. Ombea adui zako. Yes. Kwa sababu nakwambia ni maadui zako tu waliobeba baraka zako. Ni Wamisri waliobeba hatima ya Israeli. Wamisri hawataenda mbele lakini Waisraeli wataenda. Hata Netanyahu aliwaambia wako wapi Waisraeli na Waroma? Wako wapi akina Hiti na waliofikiri kutuharibu? Yes. Wao wameondoka lakini sisi tumesurvive. Yes. Amen. Wewe ni survivor. Mbele ya mbele ya maadui zako utabaki. Amen. Mbele za watesi wako utabaki. Yes. Na watesi wako wakiwepo meza itaandaliwa mbele yao. Yes. Na wao wataona meza asubuhi, yes. Wataona meza mchana, wataona na meza jioni. Na yes. Watu walioko hapa piga kelele sana. Yes. Haleluya. Kumbe kabisa liko jirani yangu. Ningekuwa nina license ya kuwafungia ningewafungia. Manake wanaanza ibada asubuhi saa 4 mpaka jioni saa 12. Ni maapizo tu. Saa imefika, anza kunoa upanga wako. Kwa ajili ya watesi wako. Anza kuwachinja watesi wako. Acha kuondoa wabaya wako. Piga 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 piga. Ua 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 ua. Fisha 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 fisha. Naitisha upepo wa kisuli suli. Hebu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mwambie jirani yako acha. Acha. Unaomba wateja na bidhaa unazo? Mimi na mchungaji na sua. Ukikaa ukitulia kama ukitaka kufanya personal critical evaluation, if you want, usijifanyie tathmini kwa kujihurumia na poda poda, no. Uwe serious kidogo. Lakini utapenda kuungana pamoja nami ujue hakika ya kwamba katika vitu ulivyo navyo, iwe ni magari, iwe ni nafasi yako ya kuwa hapa Marekani, iwe ni kitu chochote kizuri, angalia kimetoka kwenye mikono ya marafiki zako au kimetoka kwenye mikono ya maadui zako. Yes. Kuna wakati maadui wani press kwa pressure na ile pressure ikakupandisha na kufikisha mahali fulani. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Biblia inasema wale watu walijua dream ya Yusufu. Na maadui wakishajua dream yako ndipo atakapokupeleka kwenye baraka zako kwa sababu adui yako atakuvusha. Biblia inasema wakamchukua Yusufu, wakamuona anakuja kwa mbali, wakachukua chakula wakaweka kando, ndipo wakamtupa wakisema yule muota ndoto anakuja, tumtupe kwenye shimo au tumuue tuone ndoto zake itakuwaje. I'm talking about from the dream to destiny. Nazungumza juu ya ndoto mpaka hatima. Hapa ndipo Yusufu alipokutana na vitu ambavyo theolojia tunaviita ni P3. Alipita katika vifungo vya P3. Kiingereza nazungumza hapa kwamba from the pit to Potiphar's house, from Potiphar's house to prison, from prison to prime minister's office. Kwa hiyo kuna P3. Ya mwisho prime minister office, ya pili prison, ya tatu Potiphar's house, ya kwanza kwenye pit, kwenye shimo. Lakini kwenye shimo aliondoka, na mimi najua kwenye shimo mpaka hapa ninyi si watu wa shimo. Siwezi kuzungumza shimo, nitakuwa napoteza muda. Acha nirudi kwa Watanzania wenzangu nikaongea nao shimo kule Kariakoo. My God, my Lord. Let me go there. Hapa ninyi kwa stage yenu na viwaona. Mlivyonipigia pigia wanja na imbo na mmevahavana hizo. From the pit hapa napoteza muda. No. Siwezi kuongea kutoka kwenye shimo hapa. Hiyo pia kwanza mmevuka ninyi. Me cross the Atlantic Ocean. Masaa 10 na kitu kwenye anga. No, please. Hapana, I can't stop it. Siwezi kuongea juu ya shimo. Lakini najua kutoka shimoni ninyi. At least hapo mmetoka. Kila mmoja, hebu nipigie makofi ya shangwe. Alafu mwambie jirani yako kwenye shimo wewe umetoka. Wewe haupo kwenye shimo. Hata nikikutazama huko kwenye shimo. Lakini nitazungumza juu ya pia pili.
na pili ya pili ni Potifa's house. Hapa tuko wengi. Potifa's house, nyumbani kwa Potifa. Biblia inasema Yusufu alipofika nyumbani kwa Potifa, alikutana na juisi alizozimisi kwenye hiyo barabara ya jangwa akiwa anatembea peku. Alitembea akiwa amebeba mzigo pengine wa meno ya tembo, manake ni watumwa wale wale waliouzwa wa Arabu na biashara ya wa Arabu ya mizigo. Na akiwa njiani alitaabika vilivyo. Ghafla anakuja kupelekwa kwenye soko la kuuzia watumwa, anapatikana kununuliwa kwa bahati kwenda kufanya nyumbani kwa mkuu wa majeshi ya Egypt, nyumbani kwa Potifa. Na alipofika nyumbani kwa Potifa, Potifa kampa each and everything. Akampa kuown, kushikilia, kutunza hesabu ya kila kitu ndani ya nyumba. Isipokuwa akamzuilia mke wake peke yake. Na anaingia store, anatoka, anaenda jikoni, anatoka, anakaa mle ndani. Na Egypt yenyewe ilikuwa, na huko nyumbani kwa Potifa huko Egypt ilikuwa ni zaidi ya Marekani, ndio taifa la kwanza duniani lililokuwa lina maendeleo teknolojia, more than America today. Na mimi nimeona majumba hapa, jamani mnaishi basi tu, inabidi turudi fanyaje sasa. Lakini nataka niwaambie, mimi nimeona barabara mpaka nauliza wenzangu, hii si barabara naona sawa jamani? Michoro, katuni, imagination au sawa? Manake tuna kidari chetu kimoja pale nacho tulikijenga juzi juzi. Tunaendelea mwezenu mdogo mdogo. Hata kama tujazi mafuta full tank, lakini tunaenda na mafuta ya kidumu. Ila kufika tu. Haleluya. Anyway, akaingia nyumbani, akakuta garden, akakuta mahali ambako ana relax, ametulia nyumbani kwa Potifa. Akakaa nyumbani kwa Potifa. Pengine walipokuwa, unajua ukifanywa jambo baya na ndugu zako, waliwaletea chakula wakakunyang'anya, wamekuvua nguo, wamekuuza. Hivi umewahi kufikiri ile kelele ya Yusufu alizokuwa akipiga kelele, na akaanza kupiga kelele kule nyuma akimuita Ruben, akimuita Yuda, alafu amewe kwenda. Hivi unafikiri ile kelele ya uchungu ya kutenganishwa na familia, namna ilivyojenga majeraha, mtoto wa mwisho anamuita huyu, hakuna anayemsaidia, mpaka sauti yake inaishia mwisho, anaita kaka huyu, hakuna kumsaidia, anaita Yuda. Yuda ndiye alipokea hela sasa. Hakuna wa kumpokea, na ameondoka na ile hasira na chuki na uchungu ndani, kwa namna ambavyo ndugu zake wamemuuza, na amefika mahali ambako amepata relief, just a relief. Na alipopata relief, watu walio wengi sasa hapa nyumbani kwa Potifa, Biblia inasoma inaniambia akapumzika, anaweza kuingia nyumba hii na rumu hii, anaweza kwenda mjini na gari, anaweza kukaa, kuna ulinzi wa kutosha, ni mkuu wa majeshi, analindwa kama mnavyofahamu kwa majeshi wanalindwa, kuna kila aina ya sifa za kibinadamu ndani ya nyumba. Bala kwa umri wake wa miaka 27, na age ya miaka 27, hapa vijana walioko hapa wanafahamu, age ya miaka 27, mama Potifa naye akajipendekeza kwa Yusuf, akamwambia, unaonaje kama tungekuwa watu ambao ni marafiki wenye mahusiano? Kwa hiyo angeweza kupumzika zaidi, lakini Yusuf akamwambia, siwezi kumkosea Mungu katika jambo hili, utaniwia radhi, ninamjua Mungu wangu na najua maisha yangu. Na hapa napozungumza juu ya divine connection kati ya dream yako pamoja na Mungu, hakuna namna ambavyo utashinda katika maono ulionayo nje ya Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndio provider. God will provide himself. Yes. Kama yeye ni provider, unahitaji kung'ang'ana na Mungu aliye provider aweze kuprovide kwenye maono ulionayo. Ili uweze kufikia malengo, yes, ya yale ambayo unayo, piga sema amina kwa shangwe. Na Biblia inasema Yusufu akasema no. Angekuwa ni kijana wa kawaida, angeweza akakubali kama ni mtu ambaye
anasumbuka kwa haraka kuangaikia maisha. Na kama ni mtu ambaye angependa kupumzika, akakataa. Lakini anakataa ila hana uwezo wa kuondoka. Kwa hiyo ikabidi mbingu zihakikishe zinatumia force ya kumtoa katika hiyo nyumba ya Potifa na aondoke aende magereza kwenye hatua nyingine mojawapo muhimu ya ndoto yake kupitia. Hallelujah. Na Biblia inasema alipokwisha kutoka katika hiyo nyumba ya Farao, alilazimika kutoka kwa kesi ya ubakaji, yani kusingiziwa kesi ya ubakaji. Na nataka nikwambie ilikuwa ni kesi tough. Bora ungeenda kubaka mke wa mtu fulani, lakini sio wa mke wa majeshi ya nchi. Yani hapa una balaa la kutosha. Lakini mbingu zilimuondoa. Sasa nataka kusema hivi, kabla mbingu hazijakuondoa, tafuta njia yoyote ya namna ya kuondoka mwenyewe. Kabla nguvu ya dola la mbingu haijaamua kukuondoa kwenye Potiphar's house, because you must move from the Potiphar's house. Lazima utoke kwenye nyumba ya Potiphar. Na hapa ndipo Afrika wengi wamebaki. Na mimi nazungumza na watu wachache leo ambao ningetamani kuwa na Mungu awaambukize roho ya kuwa black thinkers, watu wenye mawazo weusi wanaoweza kuleta mabadiliko duniani, wenye uwezo wa kufikia dunia. Black thinkers watakaoweza kuiambia dunia, yes we can. Oh my God, my love. Ninatamani nione black thinkers hapa Marekani ambao hata kama wana schedule 2-3 za kazi, lakini zenye limitation. Yes. Baada ya miaka 10, miaka 5, miaka 20, over and over. Yes. I'm going to be a director. Amen. Come on. Amen. Yes. Amen. Ni lazima. Siwezi kukuacha na roho ya kibarua hapa. Kwa sababu babu yako na baba yako na bibi yako tumemzika kule Afrika na roho ya kibarua. Na wewe hauwezi kubaki tena hapa Marekani na roho ya kibarua. Sikuachi utake usitake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huwezi kubaki. Hallelujah. You have to think more than that. Amen. Lazima uwaze zaidi ya hapo. Mabibi na mabwana, Potiphar's house. Yaani si kwamba hata mhubiri anayehubiri hapa nina raha sana. Ninarudi nyumbani mchungaji, lakini nataka kuona namna ambavyo nyumbani kwa Potiphar I have to move anyway. Kwa sababu mahali ambako mtu anafikia ku relax. Too much relaxation, ku relax. Haombi tena kwa sababu ana schedule 3-4 siku hizi. Ana kipato kimeongezeka. Ana kibiashara kidogo. Huyu mtu ana uwezo mkubwa ndani. Lakini akipata kitu kidogo tu amerelax. Ameweza kuhubiri siku hizi vipepo tena vipepo vyenye malaria ndio vinalipuka lipuka. Bas. Kuna vipepo vyenye sakati liki ndani ya mtu. Bas. Ameweza kuimba mapambio mawili. Bas. Ameweza kukusanya watu 5. Bas. Amefanikiwa kukusanya watu 5,000, 6,000 kama leo mchungaji Kimaro kule Kijitonyama. Bas. Lakini unapokutana na watu unajiuliza, "Mwai nyani?" Hello. Ngoja tuende taratibu. Ulipokuja America, wakati mwingine ulikuwa haujafanikiwa hata makaratasi wala green card. Lakini ulikuwa unafanya kazi na kuomba. Na ulikuwa unakazana. Kuna watu hapo walikuwa na schedule 2-3, huku wanafanya degree, huku wanafanya master's degree, na wanakuja kwenye ibada, na wanafunga, na wanapata vyela, na wanatoa sadaka. They wako kanisani, wanautafuta uso wa Mungu. Ngoja basi master's imetoka na ka green card yako. Nyumbani kwa Potiphar. Nikula American burger. Ni kutulia ibada. Mchungaji na sua, you know, anajua na Kiingereza siku hizi cha kukatakata hizo ndimi cha sio kile tena cha vina, kimepanda viwango, ametoka kwenye shimo. Potiphar's house.
watu, mimi ni mchungaji, ninazika. Tangu nimekuwa mchungaji, sina hakika. Nimewazika watu wangapi waliofika kwenye prime minister's office pale kwenye ndoto ambayo walikusudia kufika before. Na Mungu alikusudia kufike. Biblia inasema, ninayajua mawazo, ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya. Kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Nimefanikiwa kuzika watu wengi sana waliofia nyumbani kwa Potifa. Kitambi kilichozidi, pressure iliyozidi, kwa sababu anakula mno. Kwa Potifa. Potifa. Pressure. Potifa's house. Anakula kasi anavyo. Na Mwafrika mpe chakula. Wani hawa black people hapa America, hawa American weusi hapa, nini, sizo pocha wanazopewa za chakula? Just wape, full, waone. Hata wakati ule mama Obama alipokuwa na hangaika na uzito wa watoto mashuleni, alipokuwa first lady hapa, alikuwa na jaribu kuambia huko nyumbani kwa Potifa. Kwa sababu ukipewa nyumbani kwa Potifa, just stop. Na watu wengi wanafia nyumbani kwa Potifa. Hawasomi vitabu, wako nyumbani kwa Potifa. Wanasoma nini? Hata Mwafrika ukitaka kumficha kitu, just weka kwenye kitabu huko ndani. Kimya, hana huo mpango. Hakuna kitu ambacho anafanya. Alisoma. Kuna watu hapa kusoma ni watu walipomaliza degree. Kama ulipomaliza darasa la 7 zamani. Na ukiwauliza watoto wa shule ya msingi kule Afrika, mnapenda kipindi gani cha mapumziko? Sio cha hesabu wala cha physics, ya mapumziko. Kengele ikigongwa ya mapumziko au ya kwenda nyumbani, shule nzima wamefundishwa au hawajafundishwa, hiyo haiwahusu. Kuna watu hapa tangu walipomaliza master's degree, walipomaliza ma degree yao, walisoma kwa sababu ya kusomea skill, yani kusoma kwa sababu ninamaliza madai. Kutimiza madai ya chuo. Kuna mwingine anasema mimi hapa. Ninakuona. Hebu punga mkono pamoja na haleluya. Most of people, watu wengi wanafia nyumbani kwa Potifa. Na ninaomba Mungu sana anisaidie nitoke nyumbani kwa Potifa. Amen. Alikuwa muombaji, ngoja awe mchungaji. Kimya. Amevaa kola siku hizi. Anaheshimika na kanisa. Anaitwa mchungaji fulani. Kwa nini tena? Huwezi kumuona tena siku hizi. Nimekuwa mchungaji. Mbona uombi tena nimekuwa mchungaji? Are you crazy? Lakini ni nyumbani kwa Potifa. Au siku hizi mimi ni bishop. Ninaangalia makanisa, kanisa sijui la Pentecoste, kanisa sijui la Anglikana, kanisa la Kiluteri, mimi ndio nimetumwa ni baba askofu mpaka na sauti itabadilika. Nyumbani kwa Potifa usikutishe na majambo mengi. Huko nyumbani kwa Potifa tena chini ya dari, chini ya kitanda cha mama Potifa, pote ya mbali. Siwezi kukuhurumia. Na mimi niko hapo hata kama unajishika na chaga na kuvuta mpaka utoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pekee cha baba makofi ya shangwe. Haleluya. Nyumbani kwa Potifa. Wapo waimbaji walioko hapa ambao wangeshautikisa ulimwengu, lakini wako nyumbani kwa Potifa. Wako wahubiri hapa ambao wangeshautikisa ulimwengu, wako nyumbani kwa Potifa. Wapo wafanyabiashara wakubwa hapa ambao wangefanya mambo makubwa kama wangetulia, lakini wako nyumbani kwa Potifa. Ame relax tu. Ame relax, ametulia. Nacho kazana nacho mimi kukiondoa ndani yako ni utulivu uliokithiri. Uo utulivu ambao unataka kuburudika, umetulia mno. Yani haujishughulishi tena. Na mimi nataka nikuambie ndani ya mtu kuna uwezo mkubwa. Sitaki nikuombee disturbance, lakini kwa nini usijidisturb wewe mwenyewe? Usiamke saa 11 kwa sababu una schedule ya saa 1 au saa 2 au saa 12 kazini. Wakati mwingine hata kama siku hiyo ni kazini, amka hiyo saa 11, angalia kitabu chochote ambacho unafikiri kina relate na maono yangu, ingia kwenye internet, fanya research. Dunia ina maswali mabilioni ambayo hayana majibu. Na we need black thinkers. Yes. My Amen. God, my Lord. Amen.
nyumbani kwa Potifa. Hauombi tena uko nyumbani kwa Potifa. Haufungi tena uko nyumbani kwa Potifa. Ah, sijui niko nyumbani kwa Potifa. Unja tuende taratibu. Binti ambaye hajaolewa, nakwambia ukimwambia tukutane saa 11 na nusu, yeye saa 10 kasoro yuko pale. Subiri sasa, akishaolewa ana cheti. Na sisi wachungaji pia tunafahamu ya kwamba inabidi tukuwahi na cheti, alafu utakwenda kusoma baadaye. Kwa sababu ukisoma kwanza hautakubali kupokea cheti chetu. Taaluma hii ya ndoa ni ngumu. Tangu umezaliwa ulishaje kupokea cheti? Kabla ya kusoma. Ni ndoa tu. Unapokea cheti kwanza, alafu utakwenda kusoma. Utakutana na topic ya kununiwa. Utaishinda tu, utajiwekea maximum. Utakutana na topic ya kususiwa. Unatuma message ya WhatsApp inatiki, alafu ujibi. Utatafuta maximum yenyewe na vitabu vya kusoma. Mpunga mkono. Haleluya. Mimi kazi yangu ni kukupa cheti. Na tulikuwa ukisoma kwanza, utatuletea matatizo kwenye graduation. Kwa hiyo cheti kwanza, darasa baadaye. Anyway. Lakini huyu kwa sababu ameshapata cheti, utawasha gari hapo ndani, utarudi tena. Jamani, mama, tumeshachelewa. Twende, ingia kwenye gari. Bado kuna kipochi chano. Anafika, mnasali, nataka kuondoka. Alfa. Nimesahau pochi. Subiri. Kuna ni simu, nimesubiri. Lakini ni huyu alikuwa naenda kwenye appointment nusu saa kabla. Kisa ni nini? Nyumbani. Kwa Potifa. Na anacheti. Anacheti. My God. Kile nataka kuzungumza hapa, nataka kusema tunapoteza muda mwingi mno wa maisha yetu katika nyumba ya Potifa. Na African, wa Africa, most of them, akishapata ugali, kwisha. Kwisha. Hafikiri juu ya legacy. Hafikiri juu ya mambo gani nitafanya baadaye. Na roho ya utumwa na ya kibarua ambayo nimetumwa kwa neno la Bwana lazima ivunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu haufikiri utaendelea kuwa kibarua tu. Na Mungu ameweka uwezo ndani ya mtu mkubwa. Unajua huyu kijana alipokuwa nyumbani kwa Potifa, ndani yake kuna uwezo mkubwa wa kuilisha dunia miaka 7. Lakini yuko nyumbani kwa Potifa anatengeneza vijuisi na anamsafishia mama Potifa nyumba, na wakati mwingine mama Potifa naye ameona kwamba hapo ndipo amefikia. Mabibi na mabwana, every mama Potifa anayekuzuia, mpe talaka this day. Na mama Potifa anaweza akawa ni vidambi vidogo vidogo vinakuzuia. Unavijua wewe wala mchungaji wako havifahamu. Yes, ni vidambi vyako unavyo vya kukufariji fariji. Unavyo vitabia vyako vya kukufariji fariji. Unavyo uvivu vya kupindukia. Unaamka hapo kitandani kama vile unahitaji uondolewe na mtoto wa bunduki. Yaani una matatizo makubwa kweli. Lakini mtu akikuona kwanza, you are very smart. Hello. Unaamshwa na schedule. Are you serious? Mbona hujamka mpaka saa 3 leo sina schedule bwana? Yaani wewe. Muhindi anakuamsha. Asubuhi ya Muhindi. Msomali. Hapa pana Waafrika wenzenu wa Somali. Wa Somali ni Waafrika wenzenu wako kwenye nchi ya taabu. Lakini they did wonders here. Am I right? Yes.
Chungaji, tuna balaa kubwa la lazima tuwasaidie. Lakini kuna watu wengine na waona wanakuja wa Kongo. Wa Kongo nchi yao ina shida sana wakati mwingine ya kisiasa na utawala. Na ndani wana bitterness. Namwambia hata hapa sijauliza vizuri. Lakini ukienda kwenye madhabahu yoyote ya worship hata kule kwangu Kitonyama, asilimia karibu 50 ni wa Kongo. Wanapiga gitaa, wanaimba. Wanaabudu, wanautafuta uso wa Mungu. Wa Tanzania ni wamelala, mpe Mtanzania. Ayandi hoi. Nyumbani kwa Potifa. Na ndani ya mtu kuna uwezo mkubwa. Lakini wakati mwingine ndio hapo nikukwambia unahitaji reinforce ya watahadishaji. Watesi wakikubeba kama mke wa Potifa akakusibandika kesi ukajikuta huko magereza ndio njia hiyo. Haleluya. Mimi nakumbuka namna ambavyo force inaweza ikamsaidia mtu. Na mimi sikuombei mpate force. Lakini you have a willing. Unaweza kuanza maombi kwamba nataka kutoka, nataka kwenda kwenye next level. Naenda kwenye next level. Kwenye prayer, next level. Kwenye praise and worship, next level. Maisha utakatifu, next level. Kwenye mahubiri mchungaji na sua, next level. Kwenye maombi yenye majibu, next level. Kumfikia Mungu, next level. Kwenye biashara, next level. Economic, next level. Financially, next level. Amen. Why not? Amen. Unashindwa nini? Ni kitu kinawezekana. Kama ukikubali kutoka kwenye nyumba ya Potifa. Uache kubembelezwa bembelezwa na vijuisi. Uache kubembelezwa bembelezwa na viheshima fulani. Nakumbuka mama mmoja alikuwa mjamzito kule Sikonge Tabora. Na ameugua tangu ujauzito wake. Alikuwa na mapacha, tumbo ni kubwa. Na alikuwa amelala miezi mitano ya mwisho. Hajaweza kuamka. Akapata uchungu wa kuzaa. Na wakambeba kumpeleka hospitali kwenye kijiji kingine, kijiji cha tatu. Na hapo katikati wanapita porini. Kwenye msitu huo Sikonge. Na walipokuwa porini, katikati ni usiku, wa saa sita za usiku, ghafla simba akatokea. Na wakamrushia yule mama mjamzito na kitanda cha machela na wanakijiji waliombeba na mume wake na baadhi ya ndugu zake wakuzaliwa. Wakati wa hatari kila mtu anatafuta njia yake. Hata mimi nimekuwa nikiwaambia wakuteni wenzangu wa askofu pamoja na mapadri wa kanisa la Roman Catholic na sisi wa theolojia tunasema omba mtu mmoja kwanza alafu wengine wasikilize, wewe usinitapeli. Huko ni nyumbani kwa Potifa uvunguni mwa kitanda kabisa. Kwa sababu ninataka nimwambie huyu askofu na mchungaji na mtheolojia anayesema kuomba kwa pamoja na kumpigia Mungu kelele. Hivi ukiwa kwenye ndege na ukasikia tu kwamba au kwenye meli ukasikia sasa kichombo kimekosa mwelekeo, utasubiri mchungaji mmoja aombe na wewe useme amen? Utaomba Kiswahili, utaona Mungu hajasikia vizuri, utaomba kilugha cha nyumbani kwenu. Kwa hiyo kwenye hatari wakamtupa yule mama na kila mtu akakimbia kuokoa uhai wake. Wakaenda zaidi ya kilomita 70 kufika nyumbani kwao. Walipoingia ndani wamechoka, wamekata tamaa, na yule mwanaume alipofika pale kwenye mlango kuona tu nyumba akakumbuka mke wake sasa. Yaani unajua watu walivyo na usafeni. Ametoka. Porini kote inafika, oh jamani mke wangu na mtoto, Mungu. Mama mzazi naye alipofika kwenye nyumba amwona, eh jamani mwanangu kafa, mwanangu kafa. Mama mzazi huyo kapoteza binti yake. Wakati wakiwa pale nje wanalia msiba, yule mjamzito akatoka akambe, jamani mmekuja wote? Ambaye alikuwa mgonjwa. Kwa nini? Anasema mimi niliondoka mlipo.